Leteni zaka kamili nyumbani kwangu, nyumbani kikawepo chakula. Mahali ambapo unalishwa kiroho ndio unalipa fungu la 10. Nami nitamzuia yule alaye. Kuna vitu ambavyo vinakula maisha yako. Magonjwa yanakula maisha yako. Shida zinakula maisha yako. Kuna vitu vingi vinakula ambapo uwezi ukavizuia. Anayeweza kuzuia ni Mungu peke yake. Kuna watu kila wanapopata hela gari imeharibika. Kila wanapopata hela nyumba inavuja. Kila wanapopata hela shangazi anaumwa. Kila wanapopata hela mchango huu, mchango ule. Kila wanapopata hela mtoto anaumwa. Hao ni watu ambao wanakula. Namna pekee ya kuwazuia ni kulipa fungu la 10. Sasa mnanibia, Mungu tumekubia nini kwenye zaka na sadaka? Wizi si zaka peke yake, hata kutotoa sadaka ni wizi. Hata kutotoa sadaka ni wizi. Malaki 3:8-11.